Katikati mwa karne ya 19, madaraja ya kusimamishwa yalikuwa yakianguka kote Ulaya. Nyaya zao za viwandani zilidhoofika wakati wa hali mbaya ya hewa na kukatika kutokana na uzito wa gati zao. Kwa hivyo, wakati mhandisi Mjerumani wa Marekani anaitwa John Roebling alipendekeza kujenga daraja kubwa na ghali zaidi lililowahi kufikiriwa juu ya East River, New York, maafisa wa jiji walikuwa na shaka. Lakini Manhattan ilikuwa imezidi kuwa na watu wengi na wasafiri kutoka Brooklyn walifurika mto huo. Mnamo Februari ya 1867, serikali iliidhinisha pendekezo la Roebling. Ili kuepuka kule kufeli kwa madaraja ya Ulaya, Roebling alibuni mfano wa daraja la mchanganyiko. Kutoka madaraja ya kusimamishwa, aliingiza nyaya kubwa zinazoungwa mkono na nguzo kuu na zilizowekwa kwenye kila kingo. Ubunifu huu ulikuwa bora kwa kushikilia gati ndefu ambazo zilining'inia kutoka kwa nyaya ndogo za wima. Lakini mtindo wa Roebling pia uliiga kutoka kwa madaraja iliyokaa kwenye nyaya. Miundo hii mifupi ilishikilia gati zao na nyaya za mlalo ambazo zilienda moja kwa moja kushikilia ile minara. Kwa kuongeza nyaya hizi za ziada, Roebling aliboresha udhabiti wa daraja lile, wakati pia akipunguza uzito kwenye nyaya zake za nanga. Miundo kama hiyo ilikuwa imetumika kwa madaraja mengine, lakini wigo wa mpango wa Roebling hapo uliyashinda yote. Gati ya daraja lake jipya ilienea zaidi ya mita 480 mara 1.5 kwa muda mrefu kuliko daraja lolote lililojengwa hapo awali. Kwa kuwa kamba ya kawaida ya katani zingekatika kutokana na tani 14,680 za daraja hilo, pendekezo lake lilitaka zaidi ya kilomita 5,600 za waya ya chuma ili kuunda kamba za daraja hilo. Ili kushikilia uzito huu wote, minara hiyo ingehitaji kusimama zaidi ya mita 90 juu ya usawa wa bahari na kuifanya kuwa miundo mrefu zaidi katika nguzo ya magharibi. Roebling alikuwa na hakika muundo wake utafanya kazi, lakini wakati wa kukagua eneo hilo mnamo 1869, mashua iliyokuwa ikiingia iligonga mguu wake dhidi ya gati. Ndani ya mwezi mmoja, pepo punde ilichukua maisha yake. Kwa bahati nzuri, mtoto wa John Roebling, Washington, pia alikuwa mhandisi aliyefunzwa na akachukua jukumu la baba yake. Mwaka uliofuata, ujenzi kwenye misingi ya mnara hatimaye ulianza. Hatua hii kwanza katika ujenzi ilikuwa na changamoto zaidi. Kujenga kwenye kitanda cha mto cha miamba kulihusisha matumizi ya teknolojia isiyojaribiwa sana, caissons za pneumatiki. Wafanyakazi walishusha masanduku haya ya mbao zisizo na hewa ndani ya mto, ambapo mfumo wa mabomba ulipiga hewa yenye shinikizo ndani na maji kutoka nje. Mara baada ya kuwa dhabiti, kufuli za hewa ziliruhusu wafanyakazi kuingia kwenye chumba na kuchimba chini ya mto. Waliweka safu za jiwe juu ya caisson walipochimba. Mwishowe ilifikia mwamba wa msingi. Walijaza saruji, ukawa msingi wa kudumu wa mnara huo. Hali ya kufanya kazi katika caissons hizi ilikuwa mbaya na hatari. Kumulikwa tu na mishumaa na taa za gesi. Vyumba vilishika moto mara kadhaa na kuwalazimisha kuhamishwa na mafuriko. Kulikuwa na ugonjwa unaoitwa kujikunja. Leo tunauelewa ni ugonjwa wa mfadhaiko. Wakati huo yalikuwa maumivu yasiyoweza kuelezwa au kizunguzungu ambao uliwaua wafanyikazi kadhaa. Mwaka wa 1872 karibu yachukue maisha ya mhandisi mkuu. Washington aliishi, lakini aliachwa kupooza na kitandani. Walakini mara nyingine tena Roeblings walithibitishwa kutoshindwa. Mkewe Washington, Emily, hakudumisha tu mawasiliano kati ya mumewe na wahandisi, lakini punde alichukua usimamizi wa kila siku wa mradi ule. Kwa bahati mbaya, shida za daraja hilo zilikuwa mbali na kumalizika. Kufikia mwaka wa 1877, ujenzi ulikuwa zaidi ya bajeti na nyuma ya ratiba. Mbaya zaidi, iligundulika mkandarasi wa nyaya za daraja alikuwa akiwauzia nyaya mbovu. Hii ingekuwa kasoro mbaya ikiwa sio kwa weledi mwingi katika muundo wa John Roebling. Baada ya kuimarisha nyaya zile kwa waya za ziada, walisimamisha gati kipande kwa kipande. Ilichukua miaka 14, sawa na zaidi ya dola milioni 400 za kisasa, na kazi ya maisha ya Roeblings watatu tofauti. Lakini wakati daraja la Brooklyn hatimaye lilifunguliwa tarehe 24 Mei 1883, utukufu wake haukupingwa. Leo hii, daraja la Brooklyn bado linasimama juu ya caisson zake za kale, likishikilia minara ya Gothic na nyaya zinazokingana ambazo zinaunda lango la jiji la New York. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au jifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.